السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، mes frères et sœurs, je vous demande des excuses parce qu'on a beaucoup, on a retardé beaucoup. Aizo wakati kaunoka mwinji ngarjure nga 45 minutes à 1 heure de temps. Ngaranzuri renge 45 minutes au renge leranzima basi. Kartuta harende winji, kartuta har depense au kaibidirandi se 20 heures et demi. Ngasi deja ngasina 22 heures. Aizo ngarza ho samaha e kaye connexion itawa mbabi ngamina problemu ya mna connexion ye telefoni ngelatsa. Connexion échelée et kaila tsambabi aukana njawa hina iregle ngabo mna problème ar mo connexion ze téléphone zombili ngaila tsaw ye piste ndi ndrumi yao mtsurumia wifi ya dahoni shale wonga mrumio yani des épices leonga mrumio ye piste alafunga bo mna rongo ila tsaw ngamjuni samili na rinjie konzia ni randise nsijumrangia ni dakika wala sekondi. Garjua handisa umahale kaundu razi ya jana, nyoti pia nga mjuwawo umahala razi ya jana, mtume Yusufa alayhi salam. Hasa hawa nana, nuwa nanya, hawambi ya ukana, mimi ni mwana nyanyi Yusufa. Yabundu umahala razi ya, garanzuri woneze sekre, neze ladha, neze raha, zijoka udunga obahamu yao. Fundile wo kutubira druate, kutubira goshi, nsubira gunji. Narutore nguba hanu razi ya jana. Ika msanga nye tayari, na mtieze jemu za hanu, mriyarengi plasi ya haye, ya kenzi shahirisha haye, ya rambi ya ukabufundi, sanga sitayari. Mratambufu, sisi karja hira njia, kartulata. Bismillahirrahmanirrahim. Narinje honzi yani, narandise buwato kufu, randise darasa, harimaze sekre za suratu Yusuf. Mes frères et sœurs, on va commencer maintenant, ikanganyi tayari, ikanganyi pre, gamujo weza mji prepare, gamujo jandalia, gamujo jilekeza, ili randise ze habari za hatu, na nganza usonzi pia jiprogramme, mes frères et sœurs, il faut préparer vous, mra jilekeze, mra jandalie, mra ketayari, ya dunge edarasa, ikaunga rjo handisa o wakati unu, ikanga mwishia onro ya koneksiyo ngeja onro kabatitabu, gamjuta parmoje emu ili nike makini mjo handisa edarasa, desha tungeza mtu handisa mwanzo nike suiru kanga mwishia onro, ye sauti ngejao, ye hanyo ngedunga one makalima, waka wakatike koneksiyo nge ombi, yo kaidunga na mwanzo nijueka ngedunga nao, ike sauti ngejao, ike imagine ngejao, ike connection ngejao, ili rjohandis habari za hatu abasa inu, Mwenyezi Mungu ya rininke eza khiri, ya rininke eza baraka, Mwenyezi Mungu na rininke maisha mema, sonzi pia, Mwenyezi Mungu ya rininke unono, ya rininke maisha mema, ya rininke eza khiri na baraka, ngarjunji ya honzi ya nabasa randise, ya kisa ya mtume Yusufa alayhi salam. Amjoni samihim na inu minuti njuse telefoni tsa inu wanu, nsuenda mahala hule, mtoka hanza njuse ye telefoni inu esheleye, ikai janga ranza urdo mambiani ze khabari za heze. Aya ikau ngarjoka uzandisa o wakati unu abasa unu. Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ngari mwambawo ya rininke eza kheri. Ngarombo Mnyezi Mungu rininke maisha mema. Hautsa hamtie ze senturi za hanyo. Hautsa harandise ze khabari. Nga mjojibu mna kestiyo mzima basi. Me frere eswe. Nzi juenda hule. Nga munu andu wa sawati yaze komantoro kasebo. Ui ngarishi yao. Ye sauti ngejao. Nga munu zeje emu za hanyo. Ili nzi joleta wakati. Nga mweshele wa mahala razia nyo nzi pia. Ika nga mweshele wa namnambi. Wa mahala razia ze aya ikawo ndu razia. Ika nga mbrea mweshele. Rizia harimwa ye aya numero 82. Ika njadi waza. Nga mweshelo karizia uharimwe numero 82, wakati kau uwananya wa mtume Yusufa, waja wa mtume Yusufa, wabali yebarua kwa tujwe zanziwa, yebarua ikana makalima maziru, ikana makalima tre, dhiri. Banda avu Yusufa hasomwe barua, yanziwa ni mbaba hahi, yankuba, ya kaumambia ukana, ewe mfaume wa Misri, ewe mfaume wa Egypti,
mimi nabii Allahi Yakuba tsikwandishia ibarua yinu ukatsikana mwana hangu nakaumwanza ndi roho ya hangu wambwa Yusuf hajahabaliwa no wananya hindi halatsiwa haja wanandiyokana hali wanidhibu shanja zamini tsibakine hamu yake mwana hangu uo haileza zinrungu za kundre mwana yake ni hamu ya lonio haindi katahamba kamina mna mwana mzima wasaya libakia ni mwangalia miheshele ya Yusufa mna mwana wabini ya min haja hambilu arika hibi na minti na wana wedi ya mwana hangu kwa luhiba Yusufa yeti mwizi bini ya min yeti mwizi haja harengwa yuko misuri mlio tijo utsaha unrejeze mna mwana uo haukane mwona niweshelea imwana hangu Yusufa. Ika kujanrejeza imwana hangu uo amjojuhe masihu ni swali swala ya masihu ne swala iyo ikati swali baso ufome wakahu nga ujo tambalia tambalia bu mfome misuri nga ujo tambalia nga ujo hangamia kawanoka ufome iho tena. Yusufa haishie barua harindinda iroho hasikitiha iroho hasante duleri ilo na mbaba hahe hoi rohoni. Yusufa hambia owananya ni ali raka urenga jana raka uzia hawambia ukana enga mdi wazao izwe kaundo mafanyia emwananyanyi Yusufa ne mwananya Binyamin kalu a innaka la anta Yusufa wamambia yewe Yusufa duwari hurongo zao kalu a innaka la anta Yusufa yewewe mfaume Misri Egypti rehurongo zao ewe nde Yusufa mwananyasi kala ana Yusuf hamba mimi de mwananyanyi Yusuf ibn Yaqub wa hadha akhi na wende mwanama Binyamin qad manna Allah alaina nyezi mgwarini kaze neema hari hifadhi na mabaya innahu man yattaqi wa yasbir au kahina mriya ramungu ya subiria fa inna allaha la yudhi'u ajra almuhsinin mwenyezi mungu yekangamiza mwenyezi mungu yekalata zenjema za hema renda zema ya uwaliba njema aya razia ngarenda wa 83-84 do mahala razia enda hivi buwa tukufu na mwishienro ye verse o mahala razia kalu tallahi laqad atharaka allahu alayna in kunna nahnu alghatiin garjuke ndelea ugharimwa ngamjone shelezi zabo ika 82 au 92 ngamjone shelezi zabo ika 82 au 90 bwa tukufu ya bursa rajedi mon ngasogharimwa numero 92 amfikiri ngamjone shelezi zaze verse yabo ngasigharimwa 92 katsarimwa 92 ngasihula rando 92 amjone sami 92 93 ndi horenda abasain ezadunga ndazibi dukana wananya Yusufa warumi yankali ziza juu wakauta hasamaha shawarumi yankalizi wambia Yusufa kana kalu tallahi lakad atharaka Allahu alaina mnyezi mwa kutukuza rahanasi haguni kaufaume haguni kashewu rahanasi wa inkuna la khatiin bisho rifanya nae shaze fotirafanya liza tongeza ulomfaume ya kundu malarazia lizenkalizi za huwa nanya wa Yusufa wazirumia wambia Yusufa ikatinda vura hurenda nae rahulata kuna choka mfaume utojoka maskina mandasi utojoka ribaki mahala rumo problema mandasi shema na utsoha rumo tapu wajewani kwa ufaume uloneshe wa shinu davo raulata ayuzo rifanya nai kwa inkuna la katu biesho rifanya nai risamini sha yefoti raifanya ndi ya tongeza ulo mfaume subhanallah ayuzo rizia ya aya Yusufa hawambia kala la tathriba alaikumu liyawum. Ndi aya verse numero 92. Kala la tathriba alaikumu liyawum. Ngasugarimwa ye verse numero 92. Kala hamba la tathriba alaikumu liyawum. Mtikane haja usikwa lewo. Yaghfirullahu lakum. Nyezi mgongo jom samihini. Wahuwa arhamur rahimin. Na yende mwinji wa urehemu ezi umbe zahae. Yahudu malarazia. Ikaruwa fikiana. Na mtieji emu. Legari lijoujua. Yevoli ya darasa ijoujua. Ikaruwa fikiana kabufundi. Nga munanga wanzoka yyo versa numero 92. Kala la tathriba alaikum liyawum. Yusufa hawambia kamtina hata mba problemu tsoka yonza. Nsikani hata mbata ya ghafirullahu lakum nyezi mgungu jumsamihini izo mafanya sazibiri wa huo arhamun rahimini yende mwinji wa rahma Yusufa kaja unduwa zinji kaja dunduwa banu mnirende na ikamruwa samihi mruka dunduwa yawe aya yunungu yu kontru neza huo wakomoru wakomori wa hamba mrutu halibanguzi ililiwone na yoti kislamu
amrenge faida ya Yusuf ayeki soye arjoju se amvia basa owakomori ohambe ukana hareka mrungu nzoba nguzilibone mruli shuga shugwa shugwa yani savedir areka mrungu suluhu hari mrungu wazila zabira ilizi tijoreje no iyo ngiyo kontru ya Uislamu iyo shikomori shangiyo kontru ya Uislamu ye aya ya bendini la tathriba alaikum liyum kavatsi hundu wazabira leo kavatsi mbatabu ya udundu wa hezabira la tathriba alaikum liyum ya salam la tathriba alaikum liyum kavatsi za udundu wa imnifanyeza jirijez kinono kavatsi za udundu wa kamitsina tambatabu zabira ziviri ekamrungu samihi mwananya ye ayatsiyo watukufu ngarjoka urenga basa ezajire Yusuf angujoka uruma wandu wabaliye nkandu wa waswili uhambaba hao rahani jawasuli aya yorjoka unjia basa rjogo na ze sekre joka ujiri do harimwa ye aya iyo harimwe aya iyo verse iyo ye aya iyo mtume Muhammad haka udoi rumia ye makalima Yusuf ya yamba abushebu wako mwore nukto iyo Banga wadungu amboka, vanuzi nukazina ushanje kakartuanza rezambe zavira rezambe. No. Ika ngo samihi, ngo samihi. Muruka udungu wa zavira. Shewa kumoro amba, traweshi kumoro. Udunge za mkuna mtume. Tsiwa mbioka mgu amba. Vangu na mbioka wa kumoro amba. Tua. Je di, kala Allah, miezi mgu amba, alagu. Vahosi nambia, bewa kumori wa lagu, wala zimara undu. Basi usi, basi dunga, ishi kumori ya mferahu. Yunda ile makafiri wa maka wadu amba. Kalu. Inna wajadna alaiha abana. Wadamba zindri hundu na wababa hatu. Na mrila warifanyizu rahunda na wababa hatu. Wangami ya wende mroni. Hawkeni sa wambilo ka mguha amba utambayishia. Wabaya hatu wamba. Ashe. Mguha amba ashe. Izo karajazi hundu na wabaya hatu. Na mrila wa. Waduhamba indini kalu. Inna wajadna alaiha abana. Watunda amba waka warenge na wabaya hatu. Utimambia ndoko za mungu. Sha wabaya hatu karatuka jaka. Kutaweza mbaya huwadunge za mungu na mtume. Izo mtume Muhammad. Haloru miyale kalima lenu la suratu Yusufa. Izo Yusufa ya ndia uwananya uka ntina hundu wa zavira. La tathriba alaikum liyawu. Kabati mbatabu ya udundu wa zavira. Sati msamihini. Mguna msamihini. Bamiti msamihini. Basile kalima ilo mtume Muhammad halirumile owa maka. Halirumilia Abu Sufiani. Halirumilia noa maka usuku ya buwe maka. Bof, elezale kalima ilo nre ayayyo. Verse numero 92. Rahawe jendele namna mbaba Yusufa ya joka ujuwaze khabariza Yusufa. Timize ayayyo wa komori wele. Yatuwa hiya partaji ya bezi ya partaji haraka. Zabarindi, huko wa komori ze rogu zonga wanizo muzi tuwani. Huko anza wa samihi mpaka wadu mduwa. Beza upartaji video. Beza uke sababu wandu watilu mduwa. Kazirendwa, usilamungu harazao. Umrudo samihie unduwa. Bana mjo usamihi shanga nzori risingele banguzi la hindi. Shele utujo zifanya asha mkuja samihi. Iyo betani. Uwush. Umswalate. Kama nzo uduhambe zavi raja. No. Usamihi usamihi. Sefini sefini. Ale. Mfakumase nufu. Yabo. No no. Usa usamihi hawa zinunguzisa. Mtume hayurumia wakati ngabu watukufu. Na mwishilie ni mnike ni ze puambilizo. Wakatoro jonjo harumaze aya ze khabari za mtume Yusuf aruoneze sekrezi joka ule wabu. Mtume hayurumienka dohandani wakati Abu Sufiani ya haja. Ya kanza fanyo mkatabaye na mtume. Na Abu Sufiani wamenyo mkatabaye kontra. Wawua wanruwa mtume na wambilo wanruwa tsiwa uwe. Wanruwa maka watsiwa wanruwa mtume. Wanruwa mtume watitabishe mruwa maka. Wanruwa maka wende wamenyo mkatabaye. Wadzubia wanruwa mtume wawawua wafu. Umkatabaye umenye. Mtuma prepare masohaba wajau maka. Wajewa buweye maka. Watie usilamu watowe masanamu harimu ya likada. Abu Sufiana parasaze formasyo. Harambi yungu jomu. Yajawone mtume Muhammad Madina. Wafanyi mkataba mraji watinje maka maka. Mtuma kabati. Kabati usubu tenda rungo za mtume. Waka mtuma hausiu. Kumkataba umenyo. Mtume yungu hasare nge disizyo. Wondi ya buwe maka. Ngunjiyo maka. Ya rejeze maka, ya likambe harumu islam. Ema sohaba deja ngo wanji, 10,000 person. Wasawa jiprepare. Basi, Abu Sufiani uwa shefu wa maka. Watadisha mtume swafi. Haina mrabungu ujwa Abu Sufiani. Ena paroishe hadisa kusa mtu tapiwani. Kamati mru ya tabisha mtume hama Abu Sufiani. Wende ya bello wandu wende wakaudiha mtume wa mpaswe pasuwa harumu ya uhudi. Mwishenro. Abu Sufiani.
wende ya bala lejeishi, lakenda labihe mtume, harimwe mkodo ya Uhudi, ila mtume ya pasulwa le zinyo la roha, ila eshu mashila ya takazoto, shapasuwa shanjia, wawuso mtume ya pasuwa pasuwa, mtume ya lala wazato ubuje, ya njarimwe ngama, ya baluwa ndo Abu Sufyani. Abu Sufyani uondedede ya kana Hindu, mbrumshage Hindu, wala ya kaudo tabisha mtume na wazibu mtume na masahaba na hizo. Basa Abu Sufyani uo ya towangamia jana, ejo parisa mtume na mo, hau hafu, umuwe yafe, ambangu jo ulibangamia jana, sanshamo, eka uto uwa shinda huwa mtume Muhammad. Basa Abu Sufyani uo haroha hajamaka, hajamadina, ya jafanya mkataba. Basi hadu anza tsengele, ili mtume atujobalo wanduwa jamaka wajabu ya likaba. Basa hadu anza tsengele Umar bin Khattab. Umar ambaisha Abu Sufyani. Eka huni hezi zao. Tereni nao. Uduanza ute intervasyo, unambie mimi ndo nite intervasyo. Ili mtume ya hurongoze. Baseka udurungu hao, mjupuwe manyo. Umar bin Khattab inge saiki. Umar katufanya msaha. Umar amba nga mkulabi Abu Sufyani. Kuritabisha, kutabisha usilamu, uhara wa silimu. Abasa utijia udo tinatikli. Eka wanza udo nambio kabu Umar irongoza mtu basi mjupuwe manyo. Mito uzingarani ure mema pumpu wapo ni upaswe paswe bani. Sinabiyo ta autorizasyo. Dakika ngorongozo mre nda ya rongoze mtume ambia mraji. Kutini hezele fusi babu Sufyani. Zia tutambaza tambaza. Ula Usufyani hazunguli ya Madina atake mre nda ya rongoze mtume. Uka owanruwa Maka. Wapuwa owanruwa jewatake samaha. Ili waundrihe amani. Mtinjie Maka mwende mbuwe alikada. Kaba tusubuta rongoza mtume. Uka mtuma nerveha. Owanruwa mtume. Wauloya. Mtuma sarenge dekre ya ayai saizubu ina fatahna laka fataha mubina liyaghufira Allahu laka nyesi mwa sahadzubi sazi aya ya likaba nga mzoi budo kabati mrusubuta disansu waka sohaba wambwa al-Abbas mwishendo sohaba uhiro al-Abbas buf ibanu utawari masuratu Yusufa njatawa nga muharimwe aya Yusufa yambiyo wananya la tathriba alaikum liyo numero 92 ili ni mashele zene ayayobu wa Komori ngeni kontinye kiswa ya Yusufa. Ika mwene wezo nabongo jutapari mwje. Bufu, wanu kartuisha Yusufa. Wanu kama mwene suratu Yusufa. Shai ayayiyo Yusufa yambiwa na nyokati msamehini mtu anzanu nduweza vira. Amwanzirombia nuka hata sisi umati Muhammad izo ndizo za bilirifanyi. Mchumendi izo wakaufanyi. Ye mti mize kiswaje. Abu Sufyani haparwani mruwambwa al-Abbas. Al-Abbasi hapara Abu Sufyani. Al-Abbas umru Maka, familia mtume, mwananye mbaba mtume tena. Hamba ya Abu Sufyani, nzo. Hamba nzo nuhabi hadisi tiyo. Hamparabavuni, hamba. Utipare mruata intervasu, kabati mru jokiri. Wanrupi yongo osho. Yeka udo rongoza mru sahaba bale ngujurema makoli. Wanrupi yongo neraja, uka utabisha mtume wa Abu Sufyani. Dawene mru mshahum tabisha mtume swafi. Gawu mtimfanyi mbetisi. Wadwanza urongoze sohababa leo kangwanzo atenta. Ngojo urema. Basi solisyo utirongoze mru. Mtu mengena usi uhata. Izo mamrenda. Wanruwa Maka mumdungu. Mumfuli yawe. Halala harima panga. Mumkaza nrabu. Mumtabisha. Mjamu uwa wanruwa hai. Hasari ngetekre ngunjo Maka buwe likaba. Basi kangwanzo umrongoze. Amuhuni kwe sekre. Bamtume yekanza wake shiumbe duniani. Mwenza msamaha wa upardone please ya hai ya salam fundire jizale kalimashie Abu Sufyani al-Abbas mamyoka mtume Muhammad yekanza wake mru mwenza irungi mtu uvore hawatu mtu wa usamihi na upardone ujumtendea yehanza yende mwenza shirumbi please. Basi kanguwa wanzo usamehiwa. Tuenda mwambie izo Yusufa ya mbiwano wananya. Basi ngu juishe repons. Ngu tujuhambie ya Yusufa. Kana uhoshele ziza zabira. Takovir ya salam. Mtume kana uhoshele ziza zabira. Kanamba mnidungu Maka. Kanamba mnifuliabu. Kanamba mnikazanrabu. Kana haba balana runduwe zabira. Jame tuenda wa mwambie izo wananya wa Yusufa wa hamba. Kalu tallahi, lakad atharaka Allahu alaina, wa inkuna la khatuin.
wamba garila buha Mwenyezi Mungu Mungu hautukuza ho jumatu Mungu unika utukufurahanasi besho arifaganai sha Mungu utukuza kabati wahenda Mungu hautukuza besho arihurende nai besho rufai sha Mungu utukuza sisi rende nai